So hii maandamano ya leo tumemaliza. Angalia, hii maandamano ya leo imekuwa ni kwa sababu kuna watu ambao County Assembly ya Embu ilisema waondoke kwenye maofisi mwaka jana na wakaondolewa kwenye maofisi, lakini mwaka moja baada ya kuondoka wamerudishwa tena kwenye maofisi. County Assembly ya Embu ilikuwa na shida na hao chief officers kwa kuiba rasilimali za Embu. Na hii maandamano ya leo sisi tumeambia watu wa Embu ya kwamba mpaka mahali tumefikia hatuwezi kuhakikishia ya kwamba eti ile pesa wanalipa kwenye Embu County inachungwa vizuri. Hii pesa yote ambayo wanalipa kwenye Embu County yote inaingia kwa mifuko ya watu. Na hii tumeona kwa sababu wale watu ambao walishiriki wizi hapo nyumaye wamerudishwa ofisini na sasa ndio wanasimamia pesa yetu. Unaviaje gavana sasa? Mimi nataka kueleza gavana Wambora hivi. Wananchi wote wa Embu wamekuambia kwa moyo mmoja, hao watu ambao ni wezi waachana, waacha kuwarudisha kwenye maofisi. Wacha warudi mahali walikuwa, kama lazima hao wafanye kazi tafutia hao ofisi zingine. Na wakikosa kuondoka siku ya leo ama kesho mtafanya nini? Sisi tunaendelea. Sisi tunaendelea na hii kazi mpaka kwa sababu watu wa Embu ndio wametueleza tufanya hii mambo. Na tutaendelea kufanya hii mambo na tutafute njia zingine za kufanya hao watu waondoke kwenye ofisi. Tunasema watu wa Embu wasitoe kodi. Simple as that. Kwa sababu sisi tuliambia wale officers ambaye ni finance, CEO finance, akae kando ili sisi kama mbunge tuchunguze pesa ya mwananchi inaenda wapi. Na tulisema tulikuta kuna account yenye haijulikani na ilikuwa na 15 million pale Runyenjes. So hatuwezi endelea kuambia watu wetu watoe pesa na ngari sisi hatuwezi uliza iko wapi. So tumeambia watu wasitoe mpaka wakati sisi tukawaambia asante.